Sasa hivi. But so okay. Breakthrough as a career for the music, right? Na hit song, that was sasa hivi definitely. Mm. But breakthrough as to we really have to take it seriously, near moment kiweruweru. That night. That was the breakthrough. That was the breakthrough, like that hour, that particular hour. Because manze tulika I just jika chai have had to hurt in a deep evil. Natujai. Yeah, like that was the deepest. Nunga manyata unakunywa na marafiki zako unafungua roho. Unafungua roho. In this idea. Ni mob. Honestly, hakuna one way. Hebu angalia wa kardinali. Wa kardinali wananga mboe mboe, ati kama sisi ati. Tutafanya siji promo videos kachwani. Zi. Hawa nasemaga, gangsters wafanyangi videos mingi. Unipata? But, wanajua, ukipatia watu quality content mob. Over time, if we're in deadly, so many things itaanza to stand out by themselves. So, kuna watu unaweza choose your way of marketing the excellence. Unaandika vitu tu deadly. Alafu unaziachilia ende. The universe has a crazy way. Elewa market. Your fans to you. You understand? Elewa tu market. Elewa market. Because TikTok might work for me. Kuna mingine live music. Is what works for work for them. Kuna wase wanajimarket best mbele ya audience. Live. You understand? Kuna mtu mingine bro, yeye the only way anajua kufanya kitu ni through media. Wanelewa, ya meivisha kuchezo kwa radio, anajua kutengeneza hiyo sound ya radio. Anajua, mimi mziki yangu nikitengeneza hivi bro, hata sitaji, yo, siwendo ulize kijana wetu masauti pale, na Nadia, ingo maene ituaze, that new song, it, yeah. I keep forgetting that song, that's a radio record, when you get, when you song ilitoka tu, TikTok wants it, when you get, hata song hata kama nakupenda, when you understand, that's a radio record, so, just understanding what you're going for, and just knowing the dynamics of your market and pia wewe as a brand, what works? Unasimama wapi kwa your market? What's your brand position? Mimi naweza work for me. Kama sisi tunaweza mwa kurelease music without marketing, so ndio, it won't work for us. Because we are very visual artists. Mm. We love creating concepts, we love skits, we love acting. Taji. So, makes sense. Yeah. We fanya kenye? Fanya kenye? In our work now. One song that surprised me and how did it surprise me? It's not even a Vijana Barubaru song. Ni kakitu niliandikia kwa mat. Kuna time nilikuwa Thika, actually tukiact kasiri. So nili spending night kwa best yangu kwa Thika. Because sasa niliangalia Uber, it was very expensive kurudi hadi Kino. So nikirudi, sijui mbona nilikuwa na depression. Ujui mbona, ukoshua ujui mbona. Aki sijui. Sema tu utasema. Okay, sita sema kwa nini nilikuwa depression. So, nikio kwa gari kwa mat, nilikatu hivi melodi ikakuja kwa kichwa, not to self. Nikaandika not to self. Nikakuja nikakarecord mta, na nikaiweka TikTok. We! Sikuwa najua tuko wengi hivo. Watu wanakapitia? Ah, that song, like, hadi wa leo naendanga na yangali. Unajua sayi hiko na 83K? Imagine. Kakitu kakashua na hivi. That one really surprised me. Like it really surprised me. Because I didn't think what I was going through kuna watu wengi when I go through exactly the same thing. Like exactly kena pitia. That was surprising. It really be those emotional songs, eh? Mm. For me it's mpenzi niwe. Oh yeah, yeah. Because as in ideally, I thought it was not supposed to be a song. Mpenzi niwe was supposed to be a TikTok pen, ama an Instagram pen. Just something to ya wase, waneza share, wa repost during New Year, you get. So, but during the writing process, tulandikwa song na less than, bro, less than 30 minutes. Very fast. Tulandikwa song na less than 30 minutes. Tuka luka meka kweli, ata bro, ata tuko write. Tuko write, luka, andika vasi yako, andika vasi yako, shikanisha, tuende. And you get. And then I think chorus ndo ilituleta pamoja. Chorus ndo ilituleta pamoja. Chorus ndo, so, tulikuwa na hiyo concept kwa kichwa ya kuandika barua. Understand? So tuka bring together the chorus together, then the verses kwa kona mbio mbio,
tukaandika the verses. Tukaproduce it on to arranges. Alikuwa na sisi. Ranges on the beat, big up yourself. Akai record. Tukapatia Haji akafanya mambo yake mixing and mastering pale. Tukaekelea actually tukaekelea that's what like a lyric video. Nilikuwa tu zile za vibes on vibes. Vibes on vibes. Same thing to the drums. Out of nowhere, watu wakana do. Out of nowhere, how long? How long? 3 months later. Hata si new year, bro. That song was stuck. Haiko imeshika like, you know. Hata haiko imefika 100K. When it gets. And then to TikTok, to all of a sudden to. Kila mtu ameza kuimanifest. Kila mtu anaitumia tu kuongelelea inspiration zake za this year. Tuko. Bro, ilianza na nini? Ilianza na ilianza na wale wasewa. Kuenda majuu kutafuta job. Eh, yeah, ilikuwa yeah. Ilikuwa tu video moja ni mtu alipost yeah. Akasema this is for the people who leave home who have to change home. Yes, yes. And I feel like that message really resonated. Ili watu wengi sana. Na watu wengi and hiyo video ikago viral ten. Then ilikuwa tu zile za. That's beautiful. Mm. Mm. We really felt that song was like heavy, the single. We felt like that was the single, so that's the main reason we dropped it as the first one. Mungu ni nani? Mungu naye anakupenda will be the one. Ndio hiyo. Utulie, mwache kierere. So Spice, what's interesting in the Barbia subject? Sorry? What's interesting in the Barbia subject? Oh, mwanzo uko wasione ndanga waneka tukufuli, man. Unanipata? Alikuwa ndani atakushika. Ndio nimepata. Mambo ya mapenzi bro, mambo ya mapenzi mnaendanga pale wewe na lovers wako. Kuna ka wall pale. Mnaweka tukufuli tu wenyewe nikawa lock and key. Mna lock na mnaweka rusha funguo. And then mnarusha kwa maji. Sasa inakuwa mko locked hapo for life. Ah. Muende huko kama mko na love eh. Huko muende nyinyi watu. Asitaenda. Tulifight love. Asitaenda. Unajichocho huko Nairobi. Atujichochi. Ah nini achana story. Ndio kweli atujichochi. Hey, yeah, so passion it on pages. Passion it on pages. Now, this is the second lead single. Yeah. And now, the video, already we mentioned what the ship is on here. Yeah. The video. So, according to the same, the partnership for now, so that the video now is for them, relationship with the alien, They give us a couple of budgets, so we have a marketing budget, we have a production budget, and an advance. A bonus. So yeah, ukiona video yote yenye tumefanya ni kuna logo ya 100 PM. Tumetumia marketing and budgeting yao. Imechukua budget yao. Hiyo siku tulienda tukawaambia tumesota tafadhali. Hata pesa. Tusaidieni na pesa tufanye video. Fanye video. Very bad. We don't just wake up and release music. Okay, we can. Tukikasirikanga. But nimekumbuka hivyo kumbuka tulifanya hivyo na three strokes. New year, three strokes. Tuliamka tukasema ah. Anyway. Umeniuliza? Ushajibu hata. Unza kama ilikuwa strategic kasema hivyo. Oh, tulikuwa tunataka kutumtaimba hiyo Valentine. Plus we wanted to do a concert on Valentine's Day. Yeah. Like the launch of the EP, right? So mipango ya Mungu tunajua na kwa tofauti. We didn't get a venue for 14 because our whole idea, okay, I wouldn't say the idea because mtaiba, but we had a nice idea, we'll do it. That's when we decided to push it to 3rd of March. After getting new partners. Are you not before? We'll come before partners. With the partners was 27. Oh, we pushed it to 23rd. Yes. Yeah. To 27th, no? Oh, 7th to 23rd. So the reason we got to make a 7th. Mama inchanganya. Eh, season kombi. Okay, anyway, acha kombi. Yeah, what happened? The journey to passionate pages, maybe the event itself, eh? Mwanzo tulikuwa tumejiaminia tunatoku tukasema kabaya. Tunafanya concert yetu ya kwanza. We really wanted to do our first concert. But hatukuwa na parking. But then again tulikuwa na parking.
manipata. So ni lenye mnajua tukicheza vizuri na hizi numbers tuko nazo. Na hizi vitu tuko nazo hapa, hii concert inaweza fanyi, inaweza fanyika. Tuka try kufind sponsors at that time and conversations zilikuwa zina happen, but tulikuwa tuna feel we need to strike while the iron is still hot because the tape ndio imetoka. So we decided to do it ourselves on 7 and we did a whole campaign. Actually tufanya campaign ni kwani ndio. Was yeah, it 7th or 12th? 7th. I don't remember the dates. But anyway, the dates are confirmed. So, that concert was done. Ako yamaliza. But, ulizo swali gani ya concert zinezengiana? Zinezengiana, okay, sir. Eh, nojua, ina mambo. That concert was done. Yes. So, when we decided we were going to do it on 7, week 1 brought to user 200 tickets. Now for us that was very impressive. Because it's hard to bring conversion kwa ground. So we decided the next week, tunaenda kufanya promo, vizuri tuingie town. But then Mungu ni nani, Manyata came on board. Wakasema, let's do a joint event. We do the official launch of Manyata and we do the official launch of the EP. So we collaborated na Manyata, changed the dates, and we did a sold out concert. So Mungu ni mkuu. Tulikuwa na audience 2600 people. Tulifurahia. Also, the show is on YouTube. Nezenda wanted the full concert. It was nice. It was really nice. The full experience. Yes. True. So like in Kenya, we were taking the wrong, even others never visited the coach. So we were getting to the question, that was us. When we said, we had so much events, we had to take it back. It's not easy. Jarib. Jarib. Very expensive affair. Yeah, right? Jarib. We were so happy that it happened, in all honesty, because we've always wanted to go the concert way, all right? Sisi, again, back to the independence thing. Sisi nataka kuran business in a tribe. And one very big, important part of our business model is concerts. So the fact that we were able to achieve that with the help of partners, of course, it was really great. And it's only a start. So we are going to do more, all right? And we're going to do more, we're going to do better. Bro, we might tour too. We might even sooner than you think. Tunafikiriadi kuwa na intimate sessions in different areas for different clients. Like, we're just gonna go big from there. Hakuna, atuwezi stop. Concerts is our thing. You need to prove your concept. We can. It can be done. Do it again. Something is cooking. Something is cooking. I can't announce per se, but something is cooking. Yeah. For now, we're just brand influencers. But something bigger is cooking. Yes. Yeah, if that goes through, yes. Meniacha ni mechika ni sawa. Unajua Steve Kapela, story yake na yako ni always sweet. Mhm. Aje? Mambo poa. Mhm. Alikuwa anatupatia ma 16 bars na yeye akasicha kwa bei. Eh. So niko na kachua. Wewe ulikuwa na ile wakati Steve alikuwa kwa watu wengine na sema kama kwa ni sawa. From kitambo. Nimetoka kuwa kuna Steph before hata nijue mimi ni mnoma. Steph ameshikwa mnoma, man. Amekuwa mnoma for a long time, understand? So, plus, nime grow up sana nikisikiza HBR. Na homeboy zilikuwa ngaina mchezanga. Kisikiza? HBR. Oh, weh. Lazima kwa msewa nini inara style zao. Hey, manze. Jibwefika Arkansas. Sanga. Emba pesa, emba pesa. So, kwa sawa?
Hey, bro, Glover is HBR. Sana. Hey, hapo ndo nilijulia step by the way. So nilim reach out to nikamwambia, "Hey bro, mimi na feel tukifungua mahali tutatengeneza banga." Akasema, "Bro, hata ingekuwa last year, man." And then nilikuwa nimeshaambia tukutuka kaniambia chonjo, and then I really wanted to show off both sides of Steph Kapela kwa hiyo song. Nilikuwa nataka for once watu muone kwa ngoma moja akifanya akiimba great singing, great rapping and same guy, so tukai lock akakuwa deadly sana. Okay, awesome. Yeah. First and foremost, storyline ya wimbo, it was inspired by a girl, but si tukaipatia perspective yetu. So just out of curiosity, nikataka kusikia wewe mwenye ulinianza, mwenye ulipick someone that you know that is not better than me, unataka kusema ama unaweza sema anipata. So tukaiweka hapo na tukasema mainly mademo ya participate, but so far tumesikia perspectives zingine interesting kama Naina, you know Naina. Naina is interesting. For some reason I am dating Naina's sister, I don't know why. You are dating? See, hiyo ndo perspective yake. Oh, perspective. Hey, Stua niko. Tulia. Naina is Naina. No, leave Naina out of this. Naina is on this side. So like interesting perspectives zimetokea. So we are waiting to see, but we'll pick a few and like we'll three. Do something with them. We'll pick a few and do something with them. The boy. But did I see? Butros is vibes on vibes, yeah, bro. Like, hakuna hata mambo mingi. Hata nikwambia tutapika tena na tena. Ah, Butros ni mtu ngoje tunabuti tena. Butros ni ule mse. Buti ni ule mse. He is who he thinks he is. And kapsa. The fact that nearly produced your song, bro. Msisahau hiyo. Mjo huyo ndo Butros. Tuko tunajaribu kuonyesha na tu side yetu ya rap. Ilikuwa tu, we felt like tunataka kujichocha wordplay sana nini. Just we wanted to tap more into that rap side yetu. And then we really wanted to experiment na new sounds like urban tone. Yeah. Juu kisikia hapo kuna urban tone moja hapo inaitwa Chaka Snap. Kuna genge tone moja hapo inaitwa Naimanya. And then hiyo newcomer in genre gani? So ilikuwa tu experiment mostly. Let's get to So, okay. Nibiz, game is game. Sawa, kila mtu afanye kenye anataka. But sisi ni wasi tutakanga sana kuelewa vitu. Tutakujua what do you do here that affects this here so that it can be this. Unapata? And Instagram is one of the apps yenye imetupatia headache. Like sisi Instagram yetu challenge sana. Sasa tukaanza kupiga ma research, tukaanza ku realize, oh ya ngoja. Unatopa ni kipindi wanapiga. Unapata? Then tukafanya the same, tukaingia hadi YouTube tukapata is the same thing. And like I said before, game is game. Kila mtu afanye Kenya anadu. So tukaanza ikaanza ku cause something close to an existential crisis. Unajiuliza, okay, mimi nadu. Should I also do this thing? Should I not? Unanipata? So along those lines, the story ya newcomer ili come up. Like ukisikia perspective yote ya newcomer, it's almost an introspection ya msanii anajiongelesha. Unanipata? So that's where pretty much newcomer came from. Because nasema mimi ni mgeni. Like in all honesty, hizi vitu na learn ni mpya kwangu. Because mimi nilikuwa naona game haiko inakaa hivi. But sasa hii ndio game. So nafaa kudu. Chapter 1. Okay, we are not sure if they're going to be like
ama the all passionate pages chapters are going to be about projects, but we are sure that we are going to have chapters. So chapter 2, chapter 3, chapter 4, they are going to keep coming. Others may even be a movie. Eh, who knows? As I go to Jet Li. Aight. So same, eh? Aight. Yeah. When you're ready. I go by the name Tuku Kantu. And I go by the name Mwana Wawa Boy. And we are Vijana Barubaru, a.k.a. VB. Aight. So VB ni V hyphen BE on all streaming platforms. Boomplay, Spotify, Deezer, Apple Music, AudioMack, yoni V hyphen BE. That's where you go and stream our music, so stream our music. Our social media platforms is at Vijana Barubaru. At Vijana Barubaru. Mm. And yeah. In the kitchen, we are cooking. Yeah. An album is on the coming. Way. Yes. Yeah. A lot of collaborations. A lot of great news. EP. EP. Mm. We are gonna. In a few so months from now. Yeah. And the Nairobi is gonna shut down. Wait for it. Na kama. Awesome. Sasa hizo kuku zinaweza kama. Hii tulikuwa tukule hapa baby. Mambo poa manze. Wazi asante. Thank you for. Unafanya kazi kwa acha tukwambie tu by the way. Unajua tujapatana naye lakini na boys wangu unimbudhia by the way. Uni personal assistant wetu anafanyanga kazi poa sana. Tumekuwa tukikusikiza for long. Napenda venye unaenda nga deep una dig in kwa culture. Unatengenezea ma playlist mimi nasikiza. Unafanya kitu poa sana kwa game. Don't get too serious such as film jinga. Unakujua. Una appreciate mbaya. Just kwa fala. Kazi safi sana. Kazi safi bro.